mulikuwa mnanijua nikiwa katika chama cha ODM, nikisupport mwenzangu Galoyo na ndugu yangu Memusi katika ile chama. Lakini kwa siku ya leo, mimi niko katika chama ya Jubilee. Nasimama katika chama ya Jubilee, mbunge wangu ni Beresha, governor wangu ni Lenku, president wangu ni Raila, na pia naombea mama Pareno kiti cha Senate, kwa sababu pia hako katika Azimio. So, nyinyi wote, mjue kwamba ya leo, mimi niko katika chama hiyo, na ninasimama katika chama hiyo, ninaombea chama hiyo kura, na nyinyi wote nawaomba, watu wa Matapato North, mnichague katika hiyo nafasi, tarehe 9/8, Mungu akitujalia, na nitakuwa nitaongoza katika usawa na ukweli. Sitakuwa na ubaguzi katika rasilimali zetu. So, kwa haya machache ninasema ni asanti na Mungu awabariki. Wacha ni